Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia La Khalifa wa ghafu wa dini Islamia Ni wanne marufu kama tulivyoambiwa Ma Khalifa wa Ni wanne marufu kama tulivyoambiwa Tuipanga insafu dini kuipigania Kila hatua nyofu mtume we mfatia Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia Wanne ni mashuhuri Neanza kitamalaki Weka kwa umahiri Wamesimama kwa haki Wanne ni mashuhuri Neanza kitamalaki Weka kwa umahiri Wamesimama kwa haki Wa kwanza Abu Bakari dini katendea haki Pili ni Bwana Umari chekuwa kidume hiki Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia Wawili walo makini kwetu sisi ni wali Saidina Othumani na Saidina Ali Makubwa ya loya dini walifanya kwa khushui Hadi Mola Rahmani kawaridhia kwa hili Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia Hao ndio wale wale Khulafa'ur Rashidun Hawelala siku zile Kuhamidi dini ya Bwana Wepigani ya dini ile Usiku hata mchana Hadi sisi wanakele Twefaidika kwa sana Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia Khulafa'ur Rashidun Masahaba walwema Watukufu kwa Rabbana Vipenzi vyake Nabia